mama moja, wamekuwa ndume. Wewe umeuliwa ndume. Wewe ukisema jana maiti huyo mwanamke yake, walika mama moja, deki nyaka hiyo mama moja kotele panga laini. Ndio yake yake na maiti, ranga bara na maiti ngomwan. Mamtani hapa ni nyenye mtakoro. Mamtani hapa ni ile yede ya malat, abakangilio. Ya manyi na maiti ngabaru na keda. Abalaka tani mwa mama moja. Walika